gimichamo emari gimodong to kirkigen ewoi gimichamo emari gimodong to kirkigen ndiko kuenzi ushujaa wa kitamaduni eti choge jori Raila, wajua ulitajataja hili jina Jowi. Kisha yule mshukiwa wa mauaji ya mfanyabiashara akaachiliwa. Unacheka, unakumbuka ulivyosema? Hebu rudia. Jowi. And one just recap, one of the when I talk about his humor is love for nyama. Senator Gideon, bado tunaomboleza tu. Naomba uendelee kutukumbusha kuhusu mzee Moi. Alikuwa vipi? Alikuwa hii mzee alikuwa anapendanga nyama. Aha. Nakumbuka nilikuwa na nimueleza kwamba daktari, tafadhali mzee, daktari amekataa. We, ulipojaribu kumzuia kula nyama kwa sababu daktari alimkataza, alifanyaje? Akaniuliza, unaona daktari hapa? Ngoja kidogo. Umesema daktari? Daktari, no daktari, daktari. Endelea. Hakuna kitu alikuwa anakuja katikati yake na nyama. Nikajua, nikakuwa karibu kama ni daktari, no daktari, daktari. Kwa nini unasema karibu uwe daktari? Unaweza kujua nikiwa mgonjwa? Naweza kukuona na kusema wewe patie huyu 5 milligrams ya sijui hii. Nione mwingine hii. Ukimwona DP, huyu William Ruto, unaona yeye anahitaji dawa gani? DP, wewe takupatia maombi, alafu mimi naona. Na unamuonaje speaker Ken Lusaka? Naona speaker, wacha hiyo vitu. Naona Jerry, there is no money, hakuna nini, wacha inisi. Taratibu bwana Kimani Ngunjiri, unasema wachina wamefanya nini? Wamechukua pesa zote, wanalala na wasichana wetu, wamechukua pesa zote, hata wakipata mimba, you cannot recognize nani alilala na yeye. Hebu imagine. Sura ni moja, macho ni round ni moja, you not know. Eti huwezi kujua nini? You not know, ni nani alilala na hii watoto wetu. Tunasikia mpaka wengine wanapigwa viboko, viboko. Nasikia wa China wanawachapa wa Kenya sana, wakisema tuang twing twong, kumaanisha hawataki nye nye nye. Sikia. Kuja kuwachapa hata na slippers.